Nilijua haya yote yatanitokea. Niliwaheshimu na kuwathamini na kuwapa kila kitu changu, nikizani wao ndio njia sahihi ya mimi kufanikiwa malengo yangu, lakini leo wameniacha peke yangu. Mungu Baba, wakumbushe kina mama wote kama dira ya kufanikiwa watoto wao ipo mikononi mwao. Wanafinyanga bila kujijua, kesho wanamtafuta mchawi. Wakumbuke tabia ni ngozi ya mwili, haiwezi kubadilika hata iweje. Kila kivujacho ujue kina tumbo. Hakuna kupona kuliko bora kama kupona kifikra. Tumekuja duniani kwa ajili ya kupita na hatukuja duniani kwa ajili ya kuwa walinzi. Ishi upendavyo, usiishi utakavyo. Maana usema ukinofua mnofu ukumbuke kuguguna fupa. Aisee, hakuna marefu yakosayo ncha, maana wapiganapo mafahari wawili ziumiazo nyika. Wewe ni mimi na mimi ni wewe, na ukitaka kujua vizuri hii sura yangu niguse, maana kumbenua benua nyoka utakuja kuona miguu ushangae. Ama kweli wewe ni mgani hodari sana wa mashairi. Tungo na tenzi zako zinakonga kila moyo anayekusikiliza. Lakini wewe ni mjinga, maana unawaghania hata wasiokuelewa. Wahenga husema bora mchawi kuliko fitina. Fikirani wanangu wae Gamba lukungane chambwiro haruna kandele ungiro kabindile wana ludongo lujima dero chiungile ngojani wasimwile Gamba nkongo ni mie nalemela netanga bengwa chenjeje mijendo nkaigwa ngoja wasimwile Kaladela chisimwile Wagamba fungo mie nalemela netanga chebwande chidile na mazumbe komgongo sembe komgongo mwana kompisembe kalagaza sembe gumbo dingiro kalagaza mwana kumkoma koja ni wasimwile wakalaleka simwile Wagamba mbala mie nalemela Mariam, aisiwe ni mtanga kweli kweli. Yaani kwa ulichonifanyia leo nimekuwa mdogo kama pilitoni. Halafu umesema kwamba wanafanya biashara za kujiuza. Kimungu, siku zote ndege mzuri huvutia watu kwa rangi zake. Nilikwambia mimi ni Mariam Utamu. Hakuwahi kugusa mtu na akaacha kusifia. Ndio nafanya hiyo kazi, na ndio maana hata wewe imekuwa rahisi sana kunipata. Nilipe uondoke. Samahani Mariam, kukulipa wala sio shida kwa ulichonifanyia, ila nahitaji kujua kitu kidogo tu kutoka kwako. Hivi kwa nini unaanika siri zako hadharani kila mtu azijue, wakati una shape, una umbo, yaani una kila sifa ya kuwa mwanamke? Kaka yangu, ni story ndefu sana. Tukianza kuisimulia itanikumbusha maumivu. Lakini mimi si kama wewe. Mimi ni wa kike. Ninavyopitia changamoto ni vigumu kuzibabadua. Ndio maana nimekimbilia huku ili kukidhi mahitaji yangu bila kumuumiza mtu yoyote. Okay, basi sawa. Mimi naomba nguo zangu basi nikupatie pesa mimi niondoke, niendelee na majukumu yangu mengine.
Sawa, ila mimi nguo nimezifua. Kimfaacho mtu chake. Siku zote nusura ya mtu sio kwa muonekano wake au mvuto wake. Mimi ninachoamini, wewe ni mrembo sana Mariam, ila wewe ni tofauti sana na tabia ulizonazo, na hii inachagizwa na maisha. Najua huwezi kubishana na mimi, ila itakuwa najiuliza ni kwa nini nafuatilia ulichonacho. Ni kweli najiuliza sana, kwa nini unafuatilia nilicho nacho? Au huenda na mapungufu? Au kwa kuwa jina langu linasumbua sana ndoa za watu, si ndio? Sikia mdogo wangu, mimi ni sukari ya wanaume. Ukiona manyoya, ujue kaliwa. Tena kaliwa haswa kweli kweli. Sikiliza mdogo wangu, maliza shule utayaona. Mariam, tambua kitu kimoja. Kila chenye utamu hakikosi uchungu ndani yake. Na hiyo siku uchungu kufika, utatamani kila mmoja uliyekuwa nayo wakati wa raha uwe nayo leo hii. Na unajua atasemaje? Mchuma janga hula na wao. Nimejifunza kitu hapa. Unasema niliokuwa nao sitakuwa nao wakati wa shida. Ni kweli kabisa. Maana siwezi nikaumwa mimi, sindano ukachomwa wewe. Natamani ujue, mimi si kama wewe. Kwa hiyo, achana na mimi. Samahani, unaitwa nani? Naitwa Sinde Kimungu. Tunapenda kutumia Kimungu kama jina la ukoo wetu. Usisahau, naitwa Sinde Kimungu. Samahani, sijui nimekuchelewesha ulipoagizwa. Ndasi mambo. Poa vipi? Safi mzima. Ni kwema huko. Naona mtoto umedamshi, mtoto umependa. Acha zako bwana. Niambie. Wewe umekuja gengeni. Wewe umeona vitu vitu hapa leo vimejaa. Naona umejileta. Unajua bwana, sikia mimi ninapokuona wewe huaga nachanganyikiwa. Yaani akili yangu inanivuruga kabisa. Yaani mimi sikufichi. Haipashi kuamsha muono wako kwa ajili ya kuzungumza kile ulichoagizwa. Mimi najua kila kitu. Halafu Sinde, mimi nimechoka. Tena nimechoshwa na hizo ahadi zako za kila siku za uongo. Yaani wewe ni wa kuniweka bondi kila kukicha. Yaani unaniona kama vile mtoto mwenzako. Sikia, wewe peleka hivi vitu. Halafu hiyo pesa nilokupa utakula kesho shuleni. Halafu mimi kesho utanikuta pale pale kwenye Mwembe. Si unajua mimi napenda hivyo. Umesikia? Wewe fanya hivyo. Mgosi, siku zote mnakopoka huwa adiriki shibe. Uone kama unakosea. Mimi naamini kula kwa uhuru ni bora kuliko kula kwa wasiwasi. Alafu mgosi, ulisema utafuta mke. Kuna mdada anaitwa Mariam Utamu. Ni kwa nini usimwae kwanza yeye? Alafu mimi nitakapomaliza shule utaniwa kama mke wa pili. Hapo ndo nimeamini kweli nimeyakanyaga. Yaani kutongoza watoto wadogo ni sawa na kupiga ngoma na uicheze mwenyewe. Kwa njia leo usiniombe pesa tena, nampelekea Mariamu Utamu. Na dukani kwangu usije tena mpaka umalize shule. Mgosi,
ndio umekasirika. Sawa, mi naenda, ila nitaenda kumaliza kaka kila kitu ulichonifanyia, na sitoishia hapo tu, nitaenda kueleza na walimu, alafu tuone kati yangu mimi na wewe nani ambaye atamwomba mwenzie msamaha. Mgosi. Oh! Mama nane. Aniambie mwanamke. Poa mambo. Nani? Asante. Vipi? Sasa sio poa. Kaja kuishi na nyimbo. Kuishi na nyimbo. Yaani wewe usijali, yaani hapa mimi nakuwekea kila kitu. Yaani mimi hapa iseni nitakujazia, yaani hata kama ukitaka ni light ingekuwa ili genge lingeweza kuingia kwenye ufuko nikakutilia lote. Usijali, yaani wewe ushende na wasiwasi. Nani yote ni uwe. Yaani nakwambiaje? Yaani wewe usijali. Yaani hapa, yaani jisikie kama uko nyumbani. Ninaweza nikakuwekea vitu vyote hapa kaka mfuko nikakajaza. Nani mpaka ukitembea nani? Yaani wewe tulia kimya. Nikuonyeshe. Yaani hapa mwenyewe utafurahia isee. Yaani mtoto ulivyokuwa mzuri na hiyo rangi ya mtume. Bora nirudi nyumbani. Bora nitengeime. Yako wewe mwana hivi nani? Kuna wanao hivi wewe mbwa hivi. Yaani sasa hapa sijui ngwekea na viazi. Ningesahau ndizi. Yaani nakwambiaje? Yaani lazima ufurahie. Yaani lazima ufurahie. Yaani usijali wala nini. Lakini sasa kwa sisi wanaume tulokamilika, uoga hatunaga mambo mengi. Wewe nigeye namba afu tutamalizana. Nisikilize Mariamu, nikwambie. Huo utamu wako peleka huko kwa wanaohitaji, na kama ikitokea tena utanilaumu, kumbuka mume anauma. Mke wangu, biashara huaga haziendi hivyo. Najua kwamba wewe ni mwanamke na kila mwanamke ana sifa zake. Kuna ndama na kuna wazee. Mtu mwenye sifa zake, mwacheni apewe sifa zake. Mariam, kulikoni? Mbona ulipotoka tofauti unavyorudi? Halafu utaikomaza sura hiyo ukiwa kwenye hali hiyo kila wakati. Unajua mwanamke ni kama ua linapoanza kuchanua. Ua haipendi kuguswa. Wewe ni mfano wa ua. Usipende kuruhusu unyonge ukawa dira yako. Hapana Kimungu. Naomba nikukumbushe kitu. Mimi sio mkeo. Umekuja hapa kwa niaba ya matumizi yako tu. Kama umeshatumia, na maanisha umeshahudumiwa, hupaswi kuingilia sikuhusu. Acha niwe hivi ili kutimiza matamanio ya moyo wangu. Oho. Ni sawa kabisa. Hata mimi naamini kila kitu kina hatua zake. Na hata mapenzi yanazo hizo hatua. Huwa yanaanza moyoni. Halafu taratibu yanahamia usoni. Halafu utapakaa mwili mzima kama sumu. Kwa hivyo Mariam, hakuna haja ya kumtafuta mchawi hapa.
wakati tunguli unazo wewe mwenyewe. Lakini kimungu, kuna mtu anaitwa Sinde, naye anatumia kimungu kama wewe, pia na maneno kama wewe, japo maneno yake na umri wake ni vitu viwili tofauti. Nadhani umenielewa. Hilo ni jina la ukoo, huwa tunatumia tu. Huenda nafahamu,